Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja mara tena kulinena neno la Mungu ambaye kichwa chake usikubali kuchoka, adui atachukua nafasi yako. Hivyo ndivyo adui anafanyanga. Wakati umechoka adui anachukua hiyo nafasi. Kama wakati wa Daudi. Katika Samueli wa pili 21, mstari wa 15 mpaka 17 inasema hivi. Basi kulikuwa na vita tena katika Wafilisti na Waisraeli. Daudi akashuka mpaka Gobu na watumishi wake pamoja naye, akapigana na Wafilisti. Naye Daudi akaishiwa na nguvu. Verse 16. Naye Isibenobu aliyekuwa mmoja wapo wa Refai, ambaye uzito wa mkuki wake ulikuwa shekeli 300 za shaba kwa usani, naye amejifungia upanga mpya, alijaribu kumuua Daudi. Lakini Abisai mwana wa Seruya akamsaidia, akampiga Mfilisti, akamuua. Ndipo watu wa Daudi wakamwapia wakasema, wewe hautatoka tena pamoja nasi kwenda vitani, usije ukasima taa ya Israeli. Hivyo ndivyo adui anakusudia juu ya wale wampendao. Anataka wakati umechoka, kama wakati umetoka kwa maombi, wakati umechoka kwa kazi ya Mungu, unaona kufanyia Mungu kazi ni bure, hapo ndiye shetani anafurahia, hapo ndiye adui anachukua hiyo utawala. Kama vile alichukua utawala kwa kupitia Daudi wakati walipigana vita sana na Wafilisti. Ilikuwa vita kali, kama vile unapigananga vita kali ya maombi, vita ya kutuka huu mwili wako usikae katika uduniani. Na wakati huo umesikia sasa umechoka, Mungu hakuji. Umechoka kwa kuomba, Mungu hakuji. Umechoka kwa kukaa katika utakatifu. Unaona wale ambaye wako ulimwenguni kama ndio wazuri, unachoka kama Daudi. Na hapo ndio adui anachukua nafasi. Kama vile mwerefu ambaye ni huyo mtu alikuwa mlevu sana, alipoona Daudi amechoka, akachukua mkuki na alikuwa na panga mpya, akakaribia amue Daudi. Akaona huyo ndio wakati wa kuwa na Daudi, akaona ni nafasi nzuri ya kumua Daudi kwa sababu amechoka katika vita. Hivyo ndivyo adui anafanya wakati umechoka. Mpendwa, usichoke katika maombi, usichoke kufanyia Mungu mkasi, usichoke kukaa katika utakatifu. Katika jina la Yesu usichoke. Hapo ndio adui anachukua hiyo nafasi. Na usichoke kuimbia Mungu na praise and worship. Usichoke mpendwa kukaa katika mapenzi ya Mungu. Adui anachukua nafasi. Isipokuwa ni huyo Abisai aliposimama katika pengo, akaona vile huyo mhalifu alikuwa anataka kufanya, Daudi ageuawa na huyo kijito. Lakini Abisai akawa haraka sana, hakukubali Daudi auawe. Akaunuka haraka na akapinga huyo mhalifu, akampiga na akamuua. Na kwa hivyo hakuwa na wakati wa kumuua Daudi. Huyo mwarefai akauawa na Abisai. Hivyo ndivyo Mungu wakati umechoka, yeye anakutumania Roho Mtakatifu akusaidie, ndio Abisai wetu, akutie nguvu mara tena, akutie nguvu mara tena. Moto wa Roho Mtakatifu uendelee kuwaka, kwa sababu Mungu wetu anaona vile adui anakusudia juu yako. Na ndiposa ndiye aliweka alert Abisai, na akaona kwa macho haraka vile mwarefai ako na mipango
mipango ya kuua adui na ya kuua Daudi na akaua huyo Mwarefai na akamwambia Daudi hata kuwa anaenda vita tena, kwa sababu yeye ni taa ya Israeli. Wewe nawe ni taa ya jamii yenu, wewe ni taa ya jamii yako, wewe ni taa ya kanisa la Mungu, wewe ni taa ya nchi ya Kenya, na ukiuawa kwa Mungu ni hasara. Na kwa hivyo ndio anatutumania katika Roho Mtakatifu. Wakati tunaishiwa na nguvu, Roho Mtakatifu anatutia nguvu. Tunasimama mara tena. Anatupigania. Adui naye anahaibika, anakosa nafasi. Yeye ndiye anakufa, yeye ndiye anashindwa na kuhaibika, kama vile alihaibika wakati alitukua nataka kumuua Daudi. Wewe ni taa la jamii yenu, wewe ni taa ya jiji lenu, wewe ni taa la kanisa la Mungu, wewe ni taa la kanisa ambaye uko. Ukiwa muombezi, jicho lako likae likiona. Ukiuawa, wanafurahi sana na wanakutafuta usiku na mchana ili waweze kukuua. Lakini ole wao, Roho Mtakatifu anatufufua tena na kututia nguvu, anatupea tena moto wake. Roho Mtakatifu uendelee kuwaka. Tusiwe kama wana wa Aroni ambaye vijana wawili walisima moto katika madhabahu ya Mungu, na Mungu akakasirika walipoleta moto kigeni. Kama vile adui anataka kukuondoa katika moto wa Roho Mtakatifu, aweke moto kigeni ili uweze kufa, lakini ili uweze kufa kiroho ama kusimia kiroho. Usikubali ndugu yangu, usikubali dada yangu. Jinuka, jitie moyo katika maombi, katika uibaji, katika kufanya kazi ya Mungu, katika kusimama kwa maombi kwa ajili ya nchi yetu Kenya, na katika kusimama kwa jamii yako. Wewe ni taa ya jamii yako. Simama, usikubali kuwa kama watoto ambaye ni wa Aroni walikufa. Wewe hutakufa. Inuka, kuna Roho Mtakatifu ambaye anasaidia watu wake na kuwatia nguvu. Adui anatafuta tu taa yako izime. Katika maombi uzime, katika kuenda ushirika uzime, katika kuenda katika Jumapili uzime. Anakuletea wageni, anakuletea mahangaiko mingi ya kufanya kazi hii na hii, na huelewi ni adui anataka kupima kanisa yako ili apate nafasi. Amekutafuta kwa muda mrefu. Inuka, jitie nguvu, enda maombi, funga, omba, enda ushirika, enda Jumapili. Wageni wakikuja waambie wao nakuja siku ingine, na wakikuja kwako waambie muende kanisa. Hata kama ni ushirika, usiwakubali mkae katika nyumbani siku ya kwanza na wiki hiyo ingine. Inuka katika kiroho, mawazo yako mainue, ujue vile adui anakupangia. Jitie nguvu dada yangu, jitie nguvu dada yangu, jitoe kwa kasi ya Mungu. Usikubali kusimwa. Wana wa Aroni walikufa na wakasikwa kwa kukataa kutenda mapenzi ya Mungu na kusima moto wa Mungu. Usikubali moto uliye ndani yako usimike. Huu ni wakati wako wa kuendelea hiyo taa kuwa na mwangaza ili uweze kusaidia wengi. Asante Mungu, nimelinena neno lako. Ninakushukuru kwa sababu neno lako li hai, na neno lako lafanya mtu, neno moja tu lafanya mtu aishi. Asante kwa sababu nimelinena. Yule alikuwa nataka kufifia, yule alikuwa nataka kufifia, moto wake umesimwa na adui ili aweze kufifia na ili aweze kutekwa nyara na kuwawa kiroho. Mungu wetu na munenea kuwa na nguvu tena. Akisikia hili neno ainuke. Naendelea kufanya kazi ya Mungu. Asiseme ni fulani na fulani alinifanya nisifanye hiyo kazi. Ni adui anamtumia. Usikubali kushushwa, usikubali kusimwa. Huu ni wakati wako. Usikubali taa wako kusimwa. Endelea kung'aa, endelea kuwa nuru, na Mungu ataendelea kukutia nguvu na utasaidia wengi. Na ni katika jina la Yesu nimepata kuomba na kuamini. Amen, amen, amen.